Uganda lifestyle mwe lokutugobelera nze wa Emmanuel kapsubire amali bulungi ndoga mbugamba ki mali ramba ramba shi je bali kai sa Nigeria sali na se muriza ku bantu wa nyo nyo ya yo kabaka ndaje wa Uganda tuli ba jaja ba Uganda kakati King Mike yes King Mike abadde mwega kaunga imutoro amani nyo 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 ni bala era mgeranya ko kusubira kibi nyo kyo kusange okusanga bala mwachiro sanga mwe kibi kya comparinga bala mwo mtu omubye nyo nega zoro zoneta zo zapo ziva ku kwagara ku meeting ya president ninayo access ninayo access si bala bya food broker e was a resource we bitwe bela mu kisera ente simanya babo enta satu bala magamba yafuna ko kitundu bamwe na sente ochitegera na abuza na buza goza na njaga za chichi After some period of time, I told him, I can't tell the Zanga Balambali of such a room, Balambali. What is the drama going on? She's okay, darling. I'm going to be angry. I'm desperate. I'm not going to be angry. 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 I'm not going to be Of Quebec, I would say you said you could go to Savage. Did you make a go away in Uganda? Did you make a pocket movie coming in by the radio? The Bosch. No, you're not a machine. So did you make over? I mean, the Bosch car. I mean, you remember that she had snatched him with a bad man. Simba didn't put any pushing, but you get Simba and the Bacon with you. I don't want to come with you. Now, man, did you make what I gave up? You cover like 6 years. Watch the gear. Nay. We take up life for the nations we look for now. We don't have to be bigger than we are. Sick one must have been, make a child of one. When you today, we must want to see the world until the funa. But what is that? You follow column, Scotch, you call it. So that you make an idea they are planning. They are the word. But I'm planning, I'm also more. You got to DJ make us so see your income currently. In any other, they more could have been a good game. You don't be a jam be Mukaga. But we're talking about a jack for them today. I was thinking, you need a game Can I take my microphone? You're the resource of your income. You look around without just sitting there. That's why I'm doing it. I'm not going to go to the bank. I'm Because you're planning your half future. Can you make a change? You're going to be a legend. Never respect you in Java. Remember Piggy Mania? Was taking a day. We're not a big da, a musical capitalism was sent, which is okay at Dara. Are you platform? I was sent into. I can't send the liquors in dark. But did you make a singer and see if you had any was sent? Never have not sent a musical guest of Coco. Was taking a watch at a time. Hopefully, I'll be able to. Mamma sent it. Was taking a. Don't forget to bring Yamakomoko. Was taking a. Nafuna kwa kasi taka kato, nende wakui do tena zafuna, wodi tena zafuna, kuna kwa wodi bidon funya koko yele. So kati, nage na president, chita mtoto mtoto ide ideas. Kiso kia da. Tuwe na chogena mbu. Na chogena mbu, wawo gende kusabili. Waya, kwa kasi. Anyway, wafunye sumina kwa kuzivu, neyo chinyo kukaranti, nga titeya gende kwa kwa public. Wafunye kukadi usavu, zinjali mnuma. Mkwa agali. Mkwa adezavu ili. Mkwa anayo ima ni mbuzo kwa agali. Mkwa mbuzo kwa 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 Kala bali musiko bazivuge ne musiko te waliyo okay uvuge muri kayo kanuka na brigade bada na inga bako bukuriza ndo nasi bagenda kunja gara ni wofu ka bega wa president katwa chogende kumuwa tikira ndo funya hali dipasete tudo kwa public nova tukanye soga atinga bana abana wochite then ni baram baba ina project ya tambuza ne yesu ni baba waje na koma ya mbosto ajitambuza jo na project ya tambuza yani wana bamwisa ko ndo project yentu Bali ya bide yo. Kwa kwenye baji iti demu. Kwa iti demu. Kwa baba gobede demu. Kwa baba gobede demu. Project chesi ya muzei. Yosi ya kusaga. Project ya bala mweyo. Ya mgozi. Ya ajuki ya deni kutikatisha ajukuweka. Kasha ajukuweka. Bili ya bini mkaga. Na yeze akisha yika mwebe wa lusa bawa karungu. Mamgozi. I can vote for Museveni ya atu yonze mbira. Ndi republika ni nao. Bili vinga mkwemezo kuchuka. Diga ni mwezo wa jenotu fuse monaki. So what I can guarantee bala mwebe project yesu wa bawa karungu. Watch it again. You check in Michael.
Kani bajuri mpaka sile bali kwa afiki. Mm. Ubata kwa hiyo inaenda kwa mjiro miaka. Baada kwa ngaja mbaja sasa sababu wewe ni mpya asante Mungu. Mm. Na wewe sasa ndio ile campaign. Sasa watu wale ya president ni ile ubereza. This is what msaji on challenge face. Kwa hiyo kufesi. Kati echo kubanga ajomba leo na hivyo mabara. Echo ni msanga mwelanga hata mtendeleza. Sasa ndo tugamba. Kati la pore nyu. Mm. Kurele nsi ngata genda jiba. I'm going to go to the adventure. Ebifa kubayimbi mkasera kano simaya no banchuse bano simaya ba neso marumane gundi echamazima obwo moyo kuba omutima kuwafu obubalimu kwa buli mtu abamu wafu kulevo kwali osoku nga ati DJ Michael Musinga chinizo kwa sina che Musinga ne musingo omutima omuchi mugagga omutima kwa mugagga mubatira ne chakula chi ne chakulina oluna kulogere cha tuli matibu ne chakulina ne wofuna kukadiri tano ne wofuna kaumbi ka sendi okena kusira tuli muchi mwati cheche baito mtu okwela nga wanga wanga simu wativu necho chakola chita chalina kakati okuba bwavu ndikati ababa yibwe mula babo bavu aina wakatono na yimu wavu umutima ayaya ni okuba okufuna chakuba yibye so nti embele iyo iyo kumusa nangu unakoloida avunye balam enchanga bali bonna enchanga bali bonna olwensonga nti omuntu gwavumye tamuje jali tamuje wa president Museveni asigadeo ye akatono kya sokwa nga mujira kati chize nokwa nga chande chitono nyoga ya musika ina mwayo akakateka mu rupsa na koma unga achusize bya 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 nga kuzeshi nga bichusize na na blaze wangu ya store wochi raba just a shit of food so dika so bwizo kubu kadi kwa do okusa byonna byonna bya yogeda rulina abichusa kati omuntu ali waso kaduneka musa obako byoba kamu nokubanga irachi ya musubiza obati tugenda kola kino genda ku project iwe chogenda kubera ko TV tu webe cho so tizikati bino sichangwa nyo good day tigo yakoze kwa good bano ba bwavwe batawanya nti balamu aina kati abantu batambiza ku ntoli bwati bawele h10 ngaya bafuga ngakola kokoze bwati gundi obo kiraba olwo kubayina chi sente nti bosi wa matimu neche bayina Sikubula tibala mwela genda kuchusa nya abantu banji abali mu power na abali mu bibine bidala aina damu entertainment na surprise ya siboko la chini kutegera bali bana refuse bali baba jumba kolako actually already baba kolako dabamu ya ina nutinja ya ina target yako zechi aina kasako kalimu ataja keto kati akali wa gulu bwati asonga busozi kati gundi kati gundi kati gundi bonna bavu kati kwasonga ko busozi kati gundi Asura abanga fokoli futagira bugizi bwati. Kati gwevayo. Aba sanze mumbere okwanga ati kati bana. Bafude ne mtsoka bobi. Bajere. Kati sibo avu. Abula kati bana. Temaina ya dechi chi chikumi. Orede mitimo ya jiba deni avu. Kana debe gase ko na kwa covid. Nokwati covid achange na maso paka. Bezi ndee nanga tibali nya kustay. Kati gwoma yali kevuga bana indagawa. Walabe wali akantu we kati. Waita. Nsine. Ena kula mwagena kwe sanyo kunde no gena kula ba afedi story yenda sako zitambula bweziti wochi tegera soti tole nyo kubera abavumbula mu bwafe che tsinga kato kwa wengine okuliza chibuzo change chino embera ba celebrity to wangenye chiti benda wafuna tulimbo kuba celebrity miaka itane gisema leka kwa mkaza pale ngeimboze panda Neka tuli mumbera anti aba celebrity we expose la celebrity kunti bana kunyi. Ngatali, ngatali gende zoja kutana mata nyo mpia obaraka. Abe Uganda? Abe Uganda. Mm. Tukuli celebrity na. Sibaka kakanya. Nige mazima matu. Njo kutama mpira na Uganda. Tichikola mauli. Sabuli. Jo coach mkona kwa kwa sana na kwa utongo. Mm. Coach. Watimu na kwa kubia lije. Atwe kubia lije biwe. Tewe tumusala la mike mtepe. Ah, utasawola kwa marani. Utwe tumusala kwa utungulu, ninyanya, nubuntu mtu. Chukano mtu waka yagi ya kilabu. Mkatari. Koji. Kaina ba intuwa. Si katari wala kumubulu. Ya kumubulu. Uka ambagi mpamaketi na afumani ya mtu. Ya kumubulu. Naramuza kwa utungulu, utamironi.
Ninga si agani kwa fikra content na chika. Kasona aibu fanya watu kwenye dende. Bage na bidangao. Watu fanya mazani wamu pila mpola. Chelsea kila kuta fisha hapa na watu jamu pili bamaso. Kuhimba ni kati, ichili wanti, uba mugezo fula senti, wakati, platform zini jimu ya senti, if you can market yourself. Kwa hiba basu dezi wata haina, wachiteke, hende basu dezi wakino kufanga, hende wame ya mprado. Na kupa kadongo kami kwa gani, kwa gani wati si music. Tenga ya ina senti. Kwa hivyo na senti wafi mna nimo P7, P8. Mnaichi production. Kwa hivyo na senti kwa hivyo na kwa hivyo na kwa hivyo na hivyo. Ya hivyo ya hivyo kwa company. Wachiteke ya, niko hivyo na hivyo na hivyo. What's the matter? It's tono. It's taking it. Nga mtu abadde na katego katya kamunga katunuli dokwa wamuli mu mutego buleta abayimbi bade baleta in day and night nga bakola ki abera wano nabera wali nabera wali nabera wali ayingiza buyingiza bakuba obuntu ntu bwabweyo na ye de facto ati bagaddewo evu tuli kunganya abantu basoka 10 amazima genyini kubayimbi ekikumi nga tebabadde nabo outlet obo osola kuyingiza I'm going to go to the channel. I'm going to go to the house. So it's very Kubanga, Santa Mazona, Gasava is so bitter. Kuzachi or Tisha, work of major Koyako ways. Our Kula Kolosin were born of development. Simon? Ninga Waffle and Tora Tadu, take what brought the control of Kaganaji kids of the PG. Avatakula. Wish the game. Nay, above the bullying, a single phone in Yingiza, the teacher was singing Kula Kula. I'm going to go to the house. They can spend whatever they want. Okay, so where are you?